currently nikisikia hii word politics mi huniuma tu akili. Yani na nimake too sick kama ile ugonjwa ya polio na ticks. Mi ushinda nimejinas tu kwa pharmacy in my quest for democracy yenye imeinfectiwa na demo and crisis. Na bado nikiwa illiterate ili abbreviate hii word ka power of operating legal importance to influence sovereignty. But since he developed ill trait, ikashikwa na virus to mean politicians organizing life sales with intentions of tension in our country's security. See who was select ndo watu help to separate the rate of poverty, tribalism. Instead, wanatuweka in a state of oppression, leaving us with nothing in our possession. Bankrupt, Kisairas, Jirongo. Na security, wanangoja orders from the above. Wame forget mwenye ako above ni the almighty. Ati ndo administer policy. Juao ni polisi. Na wananchi, hapo ndo mtego ya kunasa waliomo na wasiokuwemo kupatikana. And yet, wanadai to celebrate kama shujaa, our heroes, legendary of the people. As Kenyan citizens, tumetoka mbali na tunaenda far tukihia the voice of our people. Acheni kuintroduce the sheep ya kondoo to the citizens. Rather, introduce the sheep ya meli, cause ni kubwa na maji ikirepresent our country imetubeba us all. Na hii country haijaundwa na bricks na pia haijachorwa na bairo ya brick ya bricks. Let's pick the pieces of peace na tuzieke pamoja. Mark the word, please. Let's maintain peace.